Wait, check easy out, Zanini. The Bongale, you give me a German. Your league too. Mona? Confirmed. Do you farm? Silku imebaki mmoja. Hii tu mmoja. Inda! Mazi anakuambia. Buda! Ini 45 eh? 15 na uminya 15. Ya. Je story sikasembe ka hivi. Buda, fanya hivi. Sikasembe acha niende nyama. Acha niende nyama. Kilo 1 2 3 kilo 3. Kilo makuku kuku kila mtu. Bana ndo kuongeka sana. Ndio hiyo bana. Changamka. Mrembo. Sasa? Kwa sana. Na, kwani unaenda? Unaenda coast. Hapa? Hapa Mombasa hapa kwa Joho hapa? Serious? Amu na enjoy? Si niko serious. Ah, si tuende. Ah, mimi niko naenda kutafuta cab side. Cab? Acha nikutafutie cab. Uko serious unaenda Mombasa? Si ndio. Ndio hata mimi nilikuwa naenda. Ah, wacha nitafute cab. Hawa watu wa cab. Buda!
I'm going to go to the house. Pesa basi tufanyaje? Ngo tujaribu kuwekelea beti zingine tuone venye kutaenda. Ah, ile ni nyuno anatokeaje? Simiaga the good. Unataka tuweke beti? Simiaga the good. Itoke aje. Tuweke over Amanda. Ndio, si ngoje tu kwanza ni. Manzee ni more than 1 hour tangu eh, sasa ngapi? Saa 9:51. Nene nikamwangalie. Alibeba funguo za gate, labda amekuja akapata gate imefungwa. Po kwanza ni kuchange ka system. Niogelee TV pale. Mazee hata simuoni mare. Na hiyo buchari ya kina mama sijafunguliwa kwani? Simefunguliwa. Kwanza zile mangox ziko hapo saa hii zina coffee. Ah. Nimejua. Labda ameenda kuchukua wenza spirit ile place kwa anasema pombe zao ni chipa. Ah, kweli kweli. Maybe labda. Acha tu. Ah, lakini mazee hiyo time ni mopi. Bekaa more than 1 hour tayari. Hata mtu angekuwa ameenda hiyo nyama vika angekuwa sharuti. Eh, angekuwa sharuti. Wewe nawe kwa nini utashinda hapo na mtango mzuri? Yuko ndo nalalanga usiku. Inakuhusu na nini venye nalalanga usiku? Buda 4:30 bado. Unaonaje sasa? Mbona rudi kweli? Lakini hawezi tucheza. Sile siburi shindanga 20k ulitugawanyishia. Mse amekawia sana bwana. Lakini hawezi tucheza. Ile siburi shinda 20k sio tugawana. Yes, kila mtu alipata tusha yake vizuri. Bwana tu. Awe super mazuri na shindo menwe, kuna jo sata. Mbao! As in, uko serious? Eh? Uliko wapi wewe? Eh, tamkombe shetani. Shetani huu nasema shetani unamjua? Kwanza mkombe shetani. Ndo yangu iko wapi? Dogan. Iko wapi kati yangu? Asa mkombe si matasi. Acha ujinga. Aya mdu. Tukumpu. Wewe shida yako ni nini? Shida. Ashiks. Tishie. Mzee cheki hiki kinugu leo ndo kinarudi. Na hata akina kitu. Shiks hata nalale 5. Wewe mbao. Mzee ndo kimperemba hata na ile. Alafu cheki zile mvutu zenye anakuja nazo. Hebu sikia venye inanuka vibaya. Yara nini imeyoka tu hapa? Sijika ni mnazi ama ni nini? Wewe, mbao! Amka bana! Jane, 5 minutes. 5 minutes.
Kiswa tu upenda kukelea shetani yake. Mse likulizo dozole na 3 days. Alafu na mkubali ya nana kwa bedi yako. Sazo utamfanya nini sasa? Ya tuende siyo, hata hapo hakuna ene. Hizi nini za kimbeba. Hata unge nuwa nguo za maana. Ano ni kukanya iso ya kusema kitu ya kelea bedi kwa se kada. Ya tuende kwanza. Tena tutapata amesha nini, amesha recover. Amerika wa lafu, wakirika wa utafanya? Sindo sa hivyo na shinanga mtu mauruma mamazimazi hapa ni mishani ya pia venye tutamchezea. Ni hindi tenu unanza kwa kigeugeu. Kwa hindi ugu haya, labda unanza panga hivyo lafu ugujo anza kunyambia super hii story si god. We tuende we kwa anza. Kila hivyo fana sa hivyo tunazushiana.